Kienyeji, unasikia je kupatana na Ambarei? Nasikia poa sana, nimefurahi, nasikia damu imeenda kabisa. So hauna damu? Hata, ambarisi simetoka, simeenda. Amba, unafilaje kupatana na msani wako? It's a very good feeling. Yeah. Baby, you're doing a very, very good job. Keep yeah. Yes. Is she like your favorite comedian? I wouldn't say like she's not. Yeah. But she makes me laugh. Wow. I love your videos. Yeah. Wow. Watu wanasema ni kienyeji. Unaonekana ni kienyeji? What's the meaning of kienyeji kwanza? Kienyeji is like an opposite of you. No. Opposite of me should be a man, right? No, like in a woman perspective. Kienyeji. Kuna improved kienyeji na kuna broira. No. Ambareini? She's beautiful, right? She's yeah. Very, very beautiful. So no, I wouldn't say kienyeji. Kani kuna mtu ata kienyeji? Zizo mtu zinatoka. Nwa wenye walijichukulia that a woman who is the opposite of beautiful is a kienyeji. No. But she's beautiful. Come yeah. On. So yeah. Yeah. Nice meeting you, my dear. Okay. Sasa leo utarara. You too. Leo utarara. Utarara leo. Hey, utarara na hisi mangu. Yo, tuko hapa na kienyeji Moraa mwenyewe. Inakuaje? Niko pasa. Uko fisuri? Niko fisuri. Wana umepatana na Ambarei. Tumepatana na yeye, nimefurahia, nimesikia vizuri tu sana. Mefurahi? Hadi nasikia niko match. Unasikia uko wet? Nasikia niko wet kabisa. Mwili yote. Lakini amekuambia wewe si kienyeji. Hawana imani na tume. Amekuambia wewe si kienyeji. Ni kama ni penyaja nichua sana. Mimi ni kienyeji. Ni watu wangapi apart from nani CX-ray Ambarei? Ni wangapi wanashare content yako? Captain Otoyo. Tuko News. Joye Mushiri. Alafu kuna mwingine Mwende Masharia. Masharia nakupenda sana. Haya aliposti jana siku saa 2. Kaumerara nika muso na muta kambia Mkaria Mwende Macharia meko post. Madam? Mwende Macharia, uyu wa Radio Maisha. Ulisikiaje? Nilisikia ni kama hata metiro omangate memuagika yote. Ati nini? Medira omangata. Ati nini Oma? Medira Omangata. Na wewe pia sasa unatuchocha. Kienyeji mzima uwezi sema medula oblangata. Hiyo. So umekubali wewe ni kienyeji kabisa. Sasa si mimi ni kienyeji, kwanza mimi hata ni chairedi wa kienyeji. Na uko na members? Watu chaki yako huko. Chaki mgani? Chaki Fagi. Yeah? Chakivaki. Chakivaki ndo nani? Ule wa mwenye alikuwa kwa Papa Sirandra. Chakivike. Chakivike. Mamita ako huko. Mamito ni member. Mamito ni member. Hata kuna mwingine aliniambia akipata pesa ya registration anakuta. Registration pesa ngapi? Ilikuanga 230, ilikuwa na offer. Sasa hii nikaambia watu sahi ni 1998. Lakini waliniambia pesa ni. Yesi ni mwaka yako ya kuzaliwa? Abana. Abana, mimi nimezaliwa 2016. Ati 2016. 2016 si ni juzi, kwani uko na miaka ngapi? Mimi niko na 16 years. So na ulizaliwa je 2016? Kwani? Aye, sinafu kwa hivyo, 2016 since 16 years. Ukitoa tu na kazio, unapaki na 16 years. Kienyeji. Wewe ni kienyeji hadi akili. Sitakwambia. Lakini nimepata mwanaume, anakucha kuchiandikisa. Anaitwa nani? Andrew Kibe aje. Andrew Kibe ni kienyeji. Kusia mezi, uya kato kwa chini ya kienyeji. Akono umama.
Kienyeji ni mimi. So sayo so far umeka pesa ngapi? Ukuje audition kesho. Msubscribe channel yangu Moraa Comedian. Msubscribe tofu ya Tumbiri. Tumbiri TV, sindia? So, shukran sana. Na Pretty Vision kienyeji wenyu pia. Asanti sana. Tuwane next time. Amparei tenu kuche next time. Hata mbarei ya. Na tumeona Pretty Vision alisema. Ati na nini anaka? Amparei. Kwa umbali. Na tumeona Pretty Vishi ni kienyeji na alisema dawari yake ni 2 million. Yako ni ngapi? Akasema 2 million. Mimi dawari yangu ndisichemusa. Ndisichemusa sufuria msima, mahindi choma sapa. Masiwa mara ile 2 liters. Managu gunia msima, zaga gunia msima, piripiri, na risti ndatua yote siku ingine, risti ndatua. Tumiro, pesa amu. Pesa. Pretty Vishi hata ya anasumbua watu. Hakuna kienyeji analipu wanga yo pesa. Ikienda sana inafai kuwe ngapi? Kienda sana inafai kuwe 5,000 ama 7,000. Plus na hizo vitu za juu. Nona kama kuna kienyeji imesoma soma ikafika form 1 ama class 8 kuna ka certificate kamoja class 8 hiyo ndio inalipiwa 5,000 ama hiyo, lakini kienyeji zenye ziko na party certificate peke yake kama mimi ni hizo tu mamboga miwa guru parumsima. Kama huo unachua achi 2 million. Hizi kienyeji hizi juu. Hakuna mambo ya 2 million mnaibiwa. Hiyo kienyeji anawaibia na haja register kwangu. Hakuja register ati. Mwesema ito Pretty Vishi. Ule wa Steve Simple Boy. Kuja register acho chinga acha kuibia watu. Sawa sawa. So kesho ni Madaraka Day, ambia watu kitu. Kesho ni Madaraka Day. Na wisia mataraka yote, nimewapea mataraka yote. Mchipambe, mkure vizuri. Na nini? Mataraka na wangu udea. Ya Madaraka. Mumadarake vizuri. Nyinyi wote mumadarake vizuri. Ama niache, hata wewe umadarake vizuri. Sawa sawa. Aya, asante sana kienyeji. Kienyeji, angalia kienyeji vile imejipaka mafuta. Mpaka ukapiga dai na vienyeji zote saizi napiga dai mpaka Pretty Vishi. Kwani umeoga unarudi soko? Habana. Rudi soko. Mimi labda naenda soko kununua mandisi. Kununua mandisi na mboka. Sawa sawa. Happy Madaraka Day. Asante na nawe pia. Ole kienyeji, kienyeji. Ole kienyeji.